Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa jioni ya leo. Asante kwa fadhili na rehema zako. Asante kwa sababu upendo wako ni mkubwa kwetu. Tumeuona tena siku nyingine huku tukijiweka wakfu kwa ajili ya kupokea mambo uliyotukusudia. Asante kwa neema hii ya wokovu na msamaha wa dhambi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni nzuri, jioni ya baraka. Hebu twende tujifunze neno lingine kubwa. Natamani tuingie kwenye neno ambalo linaweza likatusogeza mahali. Linasema naitamani kuiona neema ya Mungu. Natamani kuiona neema ya Mungu. Nitembee katika maandiko mawili matatu. Kuiona neema ya Mungu ni kuona ushahidi wa msamaha wa dhambi uliofunuliwa katika Yesu Kristo. Amen. Ni kuona ushahidi wa msamaha wa dhambi, ya kwamba nimesamehewa dhambi zangu zote kwa mujibu wa maandiko. Macho yangu ya ndani yanatazama msamaha na yanauona. Hii ni kusema sina kitu kinachoangalia ndani yangu kwa sababu ya ubinafsi nilionao. Eneo lililompelekea mwanadamu kuanguka silo eneo kwamba shetani alikuwa ana nguvu ya kutumjaribu, lakini shetani aliingiza kitu kinachoitwa kujitazama. Kujitazama. Alipojitazama mwanadamu, kabla hata laana, kabla hata ya jambo lolote kutokea, mwanadamu alijitazama. Badala kutazama msamaha au kutazama rehema za Mungu, alijitazama yeye kama binadamu, akiambiwa na shetani, kama utakapokula matunda ya mti, basi macho yako atafunguka na kuwa kama Mungu. Hakujijua Mungu alishampa katika uumbaji mfano na kwa sura ya Mungu. Akataka tena kitu ambacho is not God, lakini akataka nje ya Mungu kitu kingine, kikatia shaka kile Mungu alichoweka ndani. Mimi naiona neema ya Mungu katika ushahidi wa msamaha. Namba moja, katika msamaha. Hebu sema amen, amen. Kwenye eneo la msamaha, jishuhudie nafsi yako katika Kristo Yesu kwamba msamaha niliyoupata ni wa kweli. Ili kuiona neema ya Mungu, inakuruhusu kukubali na kuweza kuiona hiyo nguvu ya msamaha katika Yesu Kristo. Ukifikia hapo, utaweza kuingia tena kwenye eneo lingine linaloweza kukupa ushahidi wa kuiona neema ya Mungu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuona tena, sio tena kutilia shaka ule msamaha, lakini kukubali ule msamaha na kuuishi ule msamaha wa Mungu. Watu wengi wanahukumiwa na dhambi ambazo walishasamehewa. Hawaoni msamaha, wanajishitaki kwa makosa waliokwisha kusamehewa. Hawaamini msamaha waliopokea. Kuijua neema na kuiona neema ni kukubali msamaha ambao tumekwisha kupewa na kuutambua ule msamaha kwamba Mungu alisamehe na alisahau. Kitabu cha Waebrania sura ya 8. Kitabu cha Waebrania sura ya 8 inazungumza hivi. Waebrania sura ya 8 mstari ule wa 12. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Anazungumzia huu msamaha anaotoa, hata kumbukumbu la dhambi zao hata kwa nayo. Kwa hiyo kuijua na kuifahamu neema ya Kristo
namba moja ni kutambua msamaha tuliopewa wa dhambi. Sema amen, amen. Ni uhakika na ni ushahidi mkubwa unaojidhihirisha kwa njia ya maandiko. Bwana asifiwe sana. Unafunuliwa na kudhihirika kwa njia ya maandiko. Napenda nitumie hiyo lugha. Huwezi ukautambua na kuelewa msamaha wa Mungu ikiwa kwenye maandiko haujaona huo msamaha. Dhambi zako na makosa yako hata zikumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani uione neema hii kwenye kutanguliza huu msamaha ambao Mungu ametupa, kwamba kabla hujaenda mbali kwenye neema, kumbuka msamaha huu. Kutaka vitu vingine, kumbuka kwanza msamaha. Anasema nitakuwa ni mwenye rehema kwao na mwenye msamaha katika makosa yao na dhambi zao. Pia nitaondoa kumbukumbu ya maovu ya matendo yao au maneno yao yasisimame mbele yao kwa shitaki katika eneo lolote ambalo lingelikuwa na ukumbusho. Bwana asifiwe. Na ninaangalia katika namna ambavyo kwa sababu ya makubaliano au maagano kati ya wewe na Mungu ulipomwamini Yesu Kristo, ndipo Mungu alipoweka neno hili, sintayakumbuka tena. Bwana asifiwe sana. Anasema ni katika makubaliano ya maneno Mungu aliyoyaongea, amen, na katika agano lake alilolifanya na wewe, msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. Ili neno naomba ulishike, ulitambue kwa haraka, likupe uelewa wa uhakika wa kwamba nimesamehewa, nimeondolewa katika hatia. Warumi sura ile ya 8, Warumi mstari wa kwanza. Warumi 8 mstari wa kwanza. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Juu yao walio katika Kristo Yesu hakuna hukumu. Maana yake kwenye eneo lenye dhambi kuna hukumu, na kwenye eneo kwenye dhambi ndipo mahali ambapo adhabu ipo. Kwa hiyo kuna hukumu na adhabu katika dhambi. Kwa hiyo kama dhambi imesamehewa, hukumu na adhabu zake zimeondolewa. Hilo ndilo jambo la kwanza kuliangalia. Hiyo ndio neema, uione hiyo ndio neema. Anasema kwa kuwa katika Kristo Yesu nimeupokea msamaha. Katika Kristo Yesu nimeupokea msamaha ambao kwa huo nitaishi, nitaenenda na nitatembea kumpendeza Mungu. Amen. Kwa kuwa katika Kristo Yesu nimeupokea msamaha, nao nitauishi na kuenenda katika huo kwa kumpendeza Mungu. Wala sintaenenda kwa kuyaangalia matakwa yangu na kujifurahisha mwenyewe katika makosa au katika dhambi ambazo nilishasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Hebu sema nimekwisha samehewa. Anasema tena kwa sababu roho wa uzima ule uliokuwa katika Kristo Yesu umeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Anasema yule roho wa uzima ni roho wa kuzaliwa mara ya pili, ni roho wa msamaha. Kwa hiyo roho wa Mungu akiwa ndani ni roho wa msamaha, anaishi ndani yetu.
Kama roho wa msamaha ataendelea kuishi ndani yako, hukumu na adhabu kwa sababu ya dhambi hazitaonekana ndani yetu. Lakini pasipo yule roho wa msamaha ambaye ndio roho wa uzima, roho wa neema, roho wa Kristo, basi sheria ya dhambi na mauti itakuwa imebeba nafasi kuleta hukumu. Na hukumu ya dhambi ni mauti pamoja na laana zake. Lakini kwa sababu hiyo, Mungu kwa kumtoa mwanaye akaja na kipawa kisichoangalia dhambi, kinasamehe na akiangalia dhambi, hakina uwezo wa kutambua makosa yangu tena baada ya kusamehewa. Akaja nacho, kinaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitendo cha kusamehewa kimeufunua uhalisia wa upendo wa Mungu katika maisha yangu kwa kunihesabia haki. Haleluya. Kimeufunua uhalisia wa upendo wa Mungu ndani yangu kwa kunihesabia haki ambayo nisingeweza kuipata hata kama ningelikuwa nikisali sana. Bwana asifiwe. Ikiwa tu umeitambua na kuielewa neema ya kusamehewa, nguvu za matamanio ya mwili, nguvu za matamanio ya dhambi zinakufa pale tunapotambua msamaha wa Mungu. Haleluya. Nguvu za matamanio ya dhambi yanakufa pale tu tunapotambua Kristo alikufa kwa ajili yetu. Na kwa kufanya hivyo tunaweza tukaona wema na fadhili za Mungu zikituzunguka usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Haleluya. Hebu nisome mahali pengine. Pana vitu viwili vitatu. Wakorintho wa pili sura ya 5 inaniletea haki nyingine inayonipa sehemu ya kushinda. Inazungumza hivi: katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Mahali palipoleta ushindi mkubwa wa neema ni mahali pa mauti yangu na dhambi yangu ilipopata nafasi katika kumwamini Yesu. Dhambi yangu na mauti yangu, mshahara wa dhambi ni mauti, palipopata nafasi ndani yangu, dhambi na mauti zikahamishwa baada ya kumwamini Yesu. Amen. Akafanyika dhambi kwa ajili yangu ili yeye achukue hukumu ya dhambi na mauti yangu, na mimi nichukue sio msamaha tu, lakini na ile haki patikanayo kwa njia ya imani. Haleluya. Ile haki ya Mungu iliyo katika Kristo Yesu inayopatikana kwa njia ya imani. Naomba nisome ile andiko katika Warumi. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu mpo Katika ile andiko linasema hivi, Warumi 10:10, kwa maana kwa moyo mtu huamini Kristo alikufa, alifanyika dhambi, alichukua dhambi yangu, hukumu yangu na mauti yangu na laana zangu,
na kwa njia hiyo moyo wangu umeamini. Kwa kusema umeamini, nilipata kipawa chenye kutambua huo upendo na kuukubali, na kwa njia hiyo haki iliyokuwa haipatikani kwa sheria, haipatikani kwa matendo ya mwili, ilipatikana kwa njia ya kuamini. Moyo wangu ulipoamini, akawa Yesu dhambi kwa ajili yangu, nikaipata hiyo haki, nikatambua upendo ule, na neema yake ikakaa katika maisha yangu. Kwa kufanya hivyo, kinywa changu kimepewa ukiri, mdomo wangu umepewa hali ya kutamka na kusema habari ya msamaha uliopatikana katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ushahidi wangu wa kwanza ni maandiko kwamba nimesamehewa. Ushahidi wangu namba moja ni maandiko ya kwamba hukumu ya dhambi na mauti imeondolewa. Ushahidi mkubwa wa kimaandiko ni kwamba alifanyika dhambi kwa ajili yangu. Huu ni ushahidi nisiyotaka mwingine, unaonisaidia kuonyesha haki ya Mungu niliyoipata katika yeye. Ni ushahidi usiopingika kunionyesha moyo wangu ulipoamini, kumbukumbu ya dhambi iliondolewa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Maana maandiko yanena, kila atakaye mwamini hata tahayarika. And anasema, whosoever believeth in him shall not be ashamed. Kila atakaye mwamini, whosoever believeth on him shall not be ashamed. Hatutaingia katika eneo la aibu. Aibu ya aina gani? Aibu ya Adamu alipoona amekuwa uchi akajificha. Sisi mbele za Mungu hatutajificha, hatutaona kwamba hatustahili, tutajisogeza mbele zake. Biblia inasema tunaweza kukisogelea kile kiti cha rehema kwa ujasiri, hatukimbii, kwa sababu moyo wangu umeamini msamaha katika Yesu. Na hilo tendo la pili la neema, la neema niliyoipata, lile tendo la neema niliyoipata likafunuliwa kwangu, lilinifunulia pia, baada ya kusema msamaha, limenifunulia kitu kinaitwa wokovu, salvation. Lile tendo la kusema nimesamehewa niliyopata kwa njia ya neema limenifunulia kitu kinachoitwa kupendwa, kunako niondolea madhaifu yangu. Salvation, kupendwa kunako niondolea kushindwa kwangu. Amen. Okay, lugha nyingine nikisema nimependwa, Mungu akanipa mimi kipawa cha ushindi wake. Salvation, nimeshinda nini? Haleluya. Nimeshinda kila aina ya majaribu, kwa maana yule mjaribu mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe, yule mjaribu mwenyewe aliyekuwa na uwezo wa kunijaribu katika Kristo Yesu hana uwezo wa kunijaribu katika dhambi na mauti alizokuwa nazo mwanadamu. Kwa hiyo nimepata salvation. Salvation ni msamaha, uponyaji na kufanikiwa. Hili ni eneo limejitosheleza ndani yangu katika Kristo Yesu, na ndiyo maana nasema sintatahayarika. Kwa chakula, mavazi, kulala, kuishi kama mwanadamu, sintatahayarika. Katika eneo hilo la dunia nitakalolipitia, mwanadamu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno. Ninaishi kwa kupitia neno, sintatahayarika. Hilo ni jambo la kitofauti ambalo aliko kwa kila mtu, aliko kwa kila mtu, kwa sababu ni kwa wale walioamini tu. Namba 3, katika msamaha niliopata au katika neema niliyofunuliwa, nimeweza kulitambua au nimeweza kuijua nguvu ya Mungu katika jina lake.
Katika hiyo neema niliyoweza kuipata, nimetambua nguvu ya Mungu, of the name of God. Nguvu ya Mungu katika jina lake lipo katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu katika jina lake iko katika jina la Yesu. Katika hilo jina nimetambua iko nguvu kubwa. Kitabu cha Wafilipi anazungumza. Naomba twende kwa Wafilipi. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kwamba kwenye ile neema niliyoipata kwa jina hilo, nasoma kwenye mstari wa 9 wa Filipi sura ya 2. Kwa jina hilo, ni jina lililopita kila jina, katika mamlaka, katika nguvu na katika uwezo wa utenda. Narudia tena, nimeipata hii neema kuijua katika jina lake. Amen. Kwa jina lake mnamuona mtu huyu aliyekuwa amezaliwa kiwete ametiwa nguvu na kupata uzima mkamilifu, anasema Mtume Petro kwenye kitabu cha Matendo. Na kwenye hilo jina na mimi nimeweza kupata kufunuliwa, kukirimiwa na kudhibitishiwa. Hilo ni jina lilopita majina yote alionayo Mungu, ambalo kwa hilo jina kila goti linapigwa. Amen. Kwa hilo jina kila goti kwa vitu vya mbinguni, katika ulimwengu usioonekana, na vya duniani na vya chini ya nchi, katika ulimwengu wa malaika watakatifu, na katika ulimwengu wa wanadamu wanaoishi kwa mwili, na katika viumbe vya rohoni vya giza chini ya nchi, na kwa waliokufa wasio hai. Hilo jina hupeleka kuwafanya kila kiumbe kipige magoti. Bwana asifiwe. Anasema na kwa kila ulimi ukubali na kukiri ya kwamba Yesu Kristo ndani yangu ni Bwana. Hilo jina limetiisha hata aina zote za viumbe vya rohoni katika ulimwengu wa malaika watakatifu na wanadamu, na hata walioko chini katika nchi. Na kwa njia hiyo pia viumbe vyote vyenye ulimi ukiri na kukubali ya kwamba Yesu ni Bwana. And at that name every tongue shall confess that Jesus Christ is the Lord. Hilo jina ndilo jina pekee linaloweza kutiisha. Ndio maana ya neema, linaweza kutiisha maadui zako. Hilo jina linaweza likawanyang'anya maadui zako silaha. Hebu niende kasoma maandiko mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nisome Luka 9 mstari wa 1. Akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Sura ya 10 mstari wa 17 unasema maneno haya mazuri kabisa. Ndipo waliporudi kwa wale 70 kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Lile jina liko pale limetenda kitu ambacho hawakutazamia. Kwenye hilo jina lilipotumika na wanafunzi, shetani ndipo alipoanguka kama umeme. Na kwenye hilo jina ndipo mahali palipowekwa mamlaka na amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho tudhuru. Kwa hiyo tumeshasamehewa, tumepata ukombozi, tumepata msamaha, tumeweza kuondolewa mautini, tumeondolewa katika makosa, tumeondolewa na katika hukumu. Kwa njia hiyo maadui waliokuwa na nguvu kinyume na sisi wametiishwa, wamenyang'anywa uwezo, wamenyang'anywa mamlaka
wamenyang'anywa nguvu, wamekuwa subjected, wametiishwa, wako under the power and authority of the name of Jesus. Kwa hiyo ndani yetu sisi tuliofunuliwa neema, tuliobeba hilo jina, tumebeba uwezo mkubwa wa Mungu katika vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi, katika hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio neema ninayesema, ukipata macho ya kuyaona, katika hayo macho ya kuona nimepewa mamlaka, nimepewa nguvu, nimepewa uwezo kukanyaga nyoka na inge na kila nguvu za yule adui, na hakuna chochote kitakachotudhuru. Hiyo ndio neema, ndio neema ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kwenye hiyo neema, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, unapata kuona kitu ambacho hata zamani wazee waliotutangulia katika imani kabla Yesu ajaja hawakuona hiyo. Naona hiyo lugha sio kama imsao. Katika zama kabla Yesu ajaja, sisi tumeweza kufunuliwa jina ambalo wale hawakuwahi kufunuliwa. Hilo jina ambalo wao waliotutangulia hawakuwa na uwezo juu ya mapepo na nguvu za giza. Sisi tuliopewa hilo jina tumeweza kufika mahali hilo jina limefunuliwa kwetu. Anasema Yesu hivi, Baba, umeona vema, imekupendeza kuwafunulia hawa watoto hilo jina. Haleluya. Ambalo kwa hilo jina kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri ya kusema kwamba Yesu ni Bwana. Anasema kwenye mstari wa 23 pale kwenye Luka 10, akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yanayoona mnayoyaona ninyi. Kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Sisi katika neema hiyo, hata manabii wa zamani hawakuwa na macho ya kuona tunayoyaona, hawakuwa na masikio ya kusikia tunayoyasikia, hawakujua kutoa pepo, hawakujua jina lilopita majina yote, hawakujua namna ambavyo katika hilo jina kuna mamlaka mbinguni, duniani na chini ya nchi. Sisi leo tumepata kujua hayo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Sijui kama naenda sawa na muda wangu, naona kama muda nako kanakimbia. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Hebu nisome Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa na ushangao, wakastajabia mambo yaliyompata. 6 anasema
Petro akasema, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu. Ndipo mahali ambapo neema tulipopewa, tulipewa kwenye hilo jina. Ikishajulikana ndani yetu tunalo jina, kila goti litapigwa kwa vitu vya mbinguni, kwa vitu vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Petro hapa anaonyesha wazi hilo jina alilonalo. Amen. Kwa mtu aliyezaliwa kilema tangu tumboni, akamwambia, sina fedha ya kukupa kukutoa kwenye tabu, sina fedha ya kukutoa kwenye umaskini, lakini nalo jina linaweza likakutoa. Kwa jina hilo akasema, kwa jina la Yesu Kristo simama. Ulemavu kuanzia kuzaliwa pamoja na roho ya umaskini tangu kuzaliwa zilimwachia mtu yule. Biblia inasema hata mstari wa 10, wakamtambua watu yule mtu wakisema jinsi alivyokuwa katika siku za zamani. Je, huyu sio yule aliyekuwa akiomba sadaka? Walipomwona akiingia ndani ya hekalu, akiingia akirukaruka, sio huyu aliyekuwa, sio yeye aliyekuwa na keti na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu? Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yaliyompata. Kwenye lile jina palitokea muujiza, mtu huyu aliinuka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen na mimi. Haleluya. Sijui kama naenda sawa na wewe. Haleluya. Tuende kwenye kitabu kingine, tuone tena neema ya tatu, ya 4 nilionayo mimi na wewe. Hebu sema, nimepewa neema. Haleluya. Katika kitabu cha Yohana 17, namalizia kwa sababu nako dakika kananyang'anya nafasi ya kuongea sana. Yohana 17. Kabla sijaenda kwenye hiyo nyingine, nasema hivi, mstari wa 12, nilipokuwa pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako. Amen. Kwa hiyo kuna jina linaweza likatoa protection. Unalindwa na jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile jina bado lina mambo, linakulinda yule adui asikupate. Tunalindwa na yapi? Mabaya. Tunalindwa na nini? Na makosa na dhambi. Tunalindwa na mambo gani? Magonjwa na laana. Kwa jina lako nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulonipa, nikawatunza. Yesu anazungumza, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina lile lile, wala hapana mmoja anayeweza kupotea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapata kitu ambacho kinaweza kikakulinda kwenye hiyo neema tuliyoipata. Ukifunuliwa macho, tunalo jina. Hebu sema, ninalo jina. Hilo jina linakupa wewe protection. Limetupa mamlaka, limetupa uwezo, limetupa amri, na vile vile limewafanya maadui zetu kutokuwa na nguvu kinyume na sisi. Amen. Kwenye hilo jina pia tumepata ulinzi na tunapata provision. Anatutunza, anatulisha, anatupa mahitaji yetu. Kwenye hilo jina, lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitawapa. Kwa hiyo sio jina lilotupu, sio jina lisilo na kitu, ni jina lenye provision. Lina vitu ndani yake vya kukutunza wewe, kukuvalisha wewe, kukulisha na kukuweka katika hali ya usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hilo jina, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko sawa. Hii ni neema ambayo kwangu nimeiona, imefunuliwa
na macho yangu yametambua msamaha, nimetambua wokovu, nimetambua uponyaji, nimetambua kwamba nina mamlaka, na hilo jina limenipa uwezo na kuweza kuwatisha adui zangu. Zaidi ya yote ni jina linaloweza kunilinda na mabaya yasinipate na adui asiniweze. Mstari wa 14, namalizia pale. Mstari wa 14 anasema Yesu, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi sivyo wa ulimwengu. Mimi siombi watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Kwa hiyo tunalo jina, alafu sasa tunalo neno. Neno anazungumzia Yesu hapa ni uweza wa Mungu ulio hai. Katika lolote tutakaloliona ndani ya neno litaumbika ndani yetu. Kwa mfano, haleluya, wakati Yeremia anasema mimi siwezi kusema maana ni mtoto, Mungu alimwambia usiseme mimi ni mtoto, maana nitakupeleka kwa watu, nami nitakutuma kwa kila mtu, nami nitakuwa pamoja na wewe. Kisha Mungu akanyoosha mkono akasema, nimeliweka neno langu kinywani mwako. Lile neno kuliweka kinywani, akamwambia hivi, ili kung'oa na kupanda na kubomoa na kuharibu, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno lililokuwa anasema nimewapa, ni hili tumepewa sisi kwenye vinywa vyetu. Lolote tunaloliona ndani ya neno la Mungu linaweza likapanda, likabomoa, likaharibu kitu chochote kilichoinuka kinyume na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kwenye hilo neno anasema katika Waebrania 4, hilo neno anasema, kwa kuwa neno lake la Mungu li hai, tena la nguvu, tena la ukali kuliko upanga uwao katao kuwili, tena lajua na mawazo, na linajua na nia, linajua hata na siri ya mambo yaliyojificha ndani ya mwanadamu, ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kujua. Kwa hiyo tunalo neno ambalo kwa njia hiyo tunaweza tukaishi maisha yanayofaa kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Kwa hiyo kwenye neema ambayo nimeiona Mungu ametukirimia, tumepata msamaha, na zaidi ya yote tumepata ukombozi, salvation, tumepata uhakika, hatuna hukumu ya adhabu. Bwana asifiwe sana. Muda wangu umeenda, na naomba nimshukuru Mungu kwa kumalizia. Yoyote ambaye ataiona hii neema, mambo haya yatafunuliwa na yeye, atafurahia maisha yake. Roho Mungu, asante, tumeuona ukweli katika neno lako, uzima wa milele tuliopata katika Yesu, msamaha wa dhambi tuliopata, uponyaji wa mwili tuliopata, na kufanikiwa na kushinda katika mambo yote katika Yesu Kristo. Hii ni neema iliyofunuliwa, na hata dhambi zetu na makosa yetu hazikumbuki mbele zako. Vile vile umetupa na nguvu, umetupa na uwezo, umetupa na mamlaka juu ya kila pepo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili katika Yesu Kristo. Asante kwa sababu tumenalindwa na jina lako na tumeneemeshwa katika neno hili, nasi tuna uzima wa milele ndani yetu katika Yesu Kristo. Tuseme wote amen. Mungu awabariki, tuwe na jioni nzuri.